Ebana ni moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa, ni taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba zikimhusisha winga hatari sana kutokea pale nchini Msumbiji, lakini huyu ni mchezaji akitokea kwenye klabu ya Ahly ya pale nchini Misri. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye tumeweza kushuhudia alipoweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba, ni hapo alipoweza kutimka kuelekea kule nchini Egypt kujiunga na klabu hiyo ya Ahly. Huyu si mwingine akiwa anafahamika kwa jina la Luizi Jose Miquissone. Ni moja kati ya wachezaji hatari sana ambao waliweza kupita kwenye mikono salama ya klabu ya soka Simba. Na basi Luis Jose Miquissone, kwa tuseme njia ya mafanikio ambayo aliweza kufanikiwa kuichezea klabu ya Ahly ni kutokana na kuweza kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na hivi sasa kwamba ni kutokana na jinsi ambavyo Luis Jose Miquissone mara baada ya kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Ahly ya pale nchini Misri, tumeweza kushuhudia mambo yake hayakuwa shwari kabisa, ni kutokana na safari yake ambayo ni mara baada ya kuweza kuianza, lakini mafanikio inaonekana kama vile aliweza kukutana na ugumu mkubwa sana usani katika swala zima la kuweza kupambania namba, lakini pia hata majeraha ambayo alikuwa yanamsumbua sumbua. Na hadi hivi sasa kwa mujibu wa taarifa kwamba Luis Jose Miquissone anahitajika kuweza kurejeshwa tena kwa mara nyingine ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na taarifa rasmi zinasema kuwa klabu ya soka ya Simba imeelezwa kuwa klabu ya Simba imepanga kumrejesha kwa mara nyingine Luis Jose Miquissone aliyekuwa mchezaji wao wa zamani kutokea pale nchini Msumbiji, huyu simu akiwa ana tokea kwenye klabu ya Ahly ya pale nchini Egypt, ambapo inaelezwa kuwa klabu ya Ahly imepanga kuachana na wachezaji wake kadhaa hasa, na hayo yote ni maandalizi ya msimu mpya kabisa wa ligi kuu ya mwaka 2022-2023, kwa msimu ambao hadi hivi sasa tulikuwa tunashuhudia ukiwa unahitaji kuweza kuanza. Lakini tukumbuke kwamba klabu ya Ahly inaachana na wachezaji, hiyo ni kutokana na kwamba kufanya maboresho mbalimbali mbali. Lakini kwamba Luis Jose Miquissone naye ni moja kati ya wachezaji ambao watakaweza kuachwa rasmi. Na hii basi kwa mujibu wa taarifa, Luis Jose Miquissone atarejeshwa tena ndani ya klabu ya soka ya Simba ili aweze kukipiga ndani ya Simba Sports Club. Basi kikubwa tunaendelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana tuna masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.